na kibarua, lakini wacha niende ningangane nayo. Sawa sawa. So otherwise mimi nawapenda sana. Na nawatakia baraka ya Mungu jameni. Wacha nipatie governor wetu wewe, governor na deputy wake msalimie wananchi. Ngoja kwanza nianze. Wacha nianze na Papa wa Roma. Tuko hapa na mheshimiwa Moses Wetangula. Speaker wetu wa bunge awasalimie. Hapa Busia na Bungoma tuna mvua ya kutosha. Rais Ruto ameteremsha mbolea mpaka 2500. Wakati wa kulima tuzalishe chakula tuzaidie Wakenya wengine ambao hawana chakula. Jambo langu la mwisho ni kuwaomba nyinyi jamii yetu. Tulizunguka hapa sana. Kura zingine zikaenda huku zingine huku. Next time niliwaambia hapa Maraba ninagonga mlango. Usipofungua tukasukuma mpaka tuingie. Tukae pamoja kwa sababu you are our brothers and sisters. We cannot stay apart from each other. Asante sana, Mungu awabariki. Kuacha patia huyo mrembo anaitwa Mary Emase, mbunge wetu wa Teso South. Awasalimie.